Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Online TV, karibu katika kipindi chetu cha Al-Manafi, ambacho ni kipindi tunakifanya kila wiki mara moja. Na kama ilivyokuwa kawaida, mgeni wetu ambaye tunaye katika siku ya leo ni Alhaji Sheikh Sharifu Mikdad Robert Matongo kutoka katika ardhi ya Tabora, ambaye kwa sasa anapatikana katika jiji hili la Dar es Salaam katika eneo la Kigamboni. Kama ilivyokuwa kawaida yetu katika kipindi chetu, mpenzi mtazamaji, huwa tunakuwa na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza huwa tunajaribu kuzungumzia historia ya Alhaji Sheikh Sharifu katika matukio aliyokutana nayo, aidha wakati wa utotoni au wakati wa sasa katika mwendelezo wake wa shughuli zake za kidawa. Lakini pia tunakuwa na nafasi ya pili ya nasaha kutoka kwa Alhaji Sheikh Sharifu Mikdad Robert Matongo, na jambo la tatu tunakuwa na nafasi ya yeye kuweza kutuombea dua. Jambo la kwanza ambalo nakusihi mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe channel yako ili kuweza kuvipata vipindi hivi kila siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi kupitia Online hizi TV. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Karibu Sheikh Sharifu Mikdad Robert Matongo. Shukran sana. Katika siku ya leo nilikuwa napenda kidogo tuanze na, kama ilivyokuwa kawaida, na historia. Na kwa faida ya mpenzi mtazamaji, nilikuwa napenda katika siku ya leo utuzungumzie ziara yako ya katika nchi ya Uganda, sababu ni sehemu nyingi ambazo umetembea, tutadadavua kidogo kidogo, lakini leo napenda utupe historia ya Uganda. Nini kilitokea? Ulikutana na masaibu gani? Ulikutana na kheri gani? Karibu Sheikh Sharifu. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala habibul Mustafa aliyakuta almutahakkati alhaikati biwarathati alfuhumi walmaani wa nuru alakwami almukawinati aladami sahibu alhaqi rabbani وبقت البطوك الأفتاح عكل كل متعرض من البهور والأوامي ونور كلام الذي ملأت به كونك الخائف بأمكن المكان. اللهم وسلم على عين الحق بحروف التي تنجل به الحقائق، عين المعارف الأقوى صراطك التام الأفوم. أما بعدكم صليا نكم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم. Safari ya Uganda, safari yetu ilikuwa na mwaka 98. No. 97 mwanzoni, 98 hivi. Tulipata mwaliko kwanza na Waislamu wa mji mmoja unaitwa Mbale. Tukaingia pale, tukapokelewa. Na kulikuwa kuna profesa mmoja, ni Mtanzania, ni marhumu sasa, alikuwa anaitwa Profesa Ngozi, alikuwa yuko pale Mbale University, na bwana mmoja alikuwa akiitwa Abdul Rasul, wote marehemu. Allahumma fillah. Kwa tukaanza mhadhara pale, tulifanya mhadhara mkubwa Mbale. Waislamu walikuwa washasikia habari za Sheikh Sharifu na ulikuwa una uitikio mkubwa, na siku ile pale Mbale tukasilimisha watu takriban 1500 kwa muhadhara mmoja. Wengi kule wanajua mila za Uganda, watu hawatairiwi kama wale ambao si Waislamu hawatairiwi. Huko kwetu sisi Waislamu na Wakristo wote. Kwa hiyo kuna ukisilimu pale kuna watu wana tairi pale na wenyewe wanaamini kutairi ndio kuingia katika Uislamu. Basi tukafanya Uganda pale Mbale. Baada ya Mbale tukaenda Jinja, tukapokelewa na mzee wetu anaitwa Shero, ambao huyu mzee Shero ni kama mlezi wangu mimi. Sasa hata mimi niliporudi kusoma nilisoma Uganda. Kwa hiyo ndo nilikuwa nashukia kwake na kaa kwake. Okay. Tukafanya mhadhara pale Jinja, habari zikaenea mpaka Kampala. Wakati tumeingia na Kampala, kwanza tukakusana na kisa kimoja. Ndiyo.
Sababu wakati sisi tunaingia Uganda, kipindi cha Uganda kulikuwa kuna sehemu katika sehemu za Uganda ile ukianzia huko wenyewe naita West Nile province, yani Arua wapi palikuwa pana hao wanajeshi wa Joseph Kony. Lakini palikuwa pana kundi la Waislamu wachache ambao walikuwa wanajiita Tabligh, lakini wenyewe walikuwa ni makundi ya kigaidi. Sio kama Tabligh wetu ambao tumewazoea. Kule Tabligh ni mfano wa makundi ya Ansar, lakini sasa kuna baadhi walikuwa kipindi hicho walikuwa ni magaidi. Kwa hiyo siku hiyo muhadhara huko Sayakwin pale, kabla ya kuwa pale tulikuja tukachukuliwa wote. Tukachukuliwa tukafanywa interrogation ya muda mrefu sana. Nakuja kufanya nini hapa hivi. Watu wanaulizwa, kila mmoja anaulizwa kwa nafasi yake. Huyu anaulizwa huku, anakuja na kuuliza huyu mtu unakaa, anakuja na kuuliza mtu mwingine. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa hatuna ubaya wote, tulikuwa tumekwenda kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi ile jambo likawa halina uzito wote. Tukapewa ruhusa, tukaambiwa fanyeni mhadhara wenu. Tukafanya mhadhara wa kwanza. Kumbe pale pana watu wako wanarekodi kila hatua na kila kitu. Akaja akaniuliza mtu swali kwamba je, Uislamu unasemaje kuhusu mambo ya kujiua na kutoa mhanga na jihad, yani Uislamu unazungumzaje kuhusu jihad? Akasema kwanza Uislamu ni dini ya amani. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwanza neno Islam ni amani. Lakini salamu yetu vile vile ni assalamu alaikum, bimaana amani iwe juu yako. Lakini katika Uislamu ili Mungu anatusisitizia hii amani ambayo iko hata katika swala. Sisi una swali mara 5 na katika kila swala ina tahiyatu 2 na katika kila tahiyatu unasema assalamu alayka ya ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo tunatamka neno amani kwa mara 5 kwa siku. Salamu yetu sisi ni amani. Kwa Uislamu ni dini ya amani, na hata vita ambazo Waislamu wamepigana ni defending war, sio offensive war, ni vita za kujilinda. Baada ya watu kudhulumiwa, kutolewa, na kudujuna min diyarihum bi khayri haki, baada ya kutolewa watu kudhulumiwa, na Mwenyezi Mungu akawaambia piganeni mkiwa mmedhulumiwa. Kwa ikiwa pahala kama hapa kweli watu wanakataza kutaja jina la Mwenyezi Mungu, wanakataza kuswali, wanakataza kufanya ibadati, kuhiji, basi hapa panaruhusiwa watu wapigane. Lakini ikiwa haya yote sima kuja hapa tunaona watu wanaswali, adhana zinatoka, haina haja ya kupigana. Basi sikapigwa takbira pale. Kumbe pale palikuwa pana watu wamerekodi yale maneno. Siku ya kama 3 yake ilikuwa kuna wenyewe wanasema Independence Day, sherehe zao za uhuru. Basi asubuhi tumekaa pale, alikuja mtu mmoja anaitwa Saad, namkumbuka jina. Akatuambia mnaitwa na Mheshimiwa Rais. Sasa ikulu ya Uganda haiko pale Kampala, kuna sehemu moja inaitwa Entebbe. Kweli tukaenda, Mheshimiwa Rais hatukumuona yeye, alikuwa hayupo, lakini kuna msaidizi wake, nadhani alikuwa makamu wa rais ama alikuwa ni waziri mkuu, kitu kama hicho, sikumbuki vizuri. Tukaona naye akasema tunafuatilia, nyinyi watu wazuri, tutakupeni ulinzi, mtakwenda popote mtapokwenda. Na huo ni kadi ya mwaliko. Shekhe Mheshimiwa Rais anamwomba kesho awepo katika shughuli ya uhuru ambayo kuna sehemu moja inaitwa Kololo ndio huwa inafanyika. Basi kweli tuka-attend pale, na pale tukazunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufikisha kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaenda Mbarara, tukaenda Masaka, tukaenda Busenyi, na Kasongola. Tumekwenda sehemu nyingi sana katika Uganda. Na watu walikuwa wanasilimu, tumefikisha dawa, watu wamesilimu mamia na maelfu ya watu. Mashaallah. Sasa labda kuna kitu kimoja kabla tuingie katika session yetu ya pili, Sheikh Sharifu, katika swali lile ambalo mtu alikuja kuuliza
katika fikra ya kawaida, kwa unapofikiria labda kwa kutaka kupata faida, ni kwamba Waislamu waliuliza swali lile kutokana na mazingira ya kipindi kile yalivyo, au lilikuwa ni swali ambalo linawezekana likawa ni kama la mtego ili kuona nyinyi mtazungumza nini au mmekuja kinamna gani? Allahu yaalam, hatujui kama ilikuwa ni mtego ama hatujui kama ni mtu alikuwa amekuja kweli kuuliza, lakini kwa sababu situation ilikuwa ngumu bado, kwa sababu hata sisi wakati tunakwenda katika jambo moja, ni kuonesheni hii kazi ya Mwenyezi Mungu ilivyo, ina maajabu makubwa sana. Sawa. Basi katika kutembea tukaenda sehemu moja inaitwa Arua. Kipindi hicho kwenda kwake mnasubiria escort, mnapelekwa. Tukafanya Arua, kuna mji unaitwa Koboko. Tukaenda kufanya muhadhara Koboko. Kipindi hicho hao majeshi ya koni bado yapo huko. Si sana, lakini wanaweza wakavamia hivi, wakavamia, wakapiga, wakafanya hivi. Basi tumepita sisi sehemu moja, tunakwenda katika muhadhara, kuna vijana fulani wakawa wanashangilia, wana duka lao hivi njiani, ni hiyo njia kwenda huko Koboko. Kwa sababu kule security ilikuwa haiaminiki sana, bora hapa Arua. Kwa hiyo tunafanya muhadhara Koboko, tunakuja tunalala Arua mjini. Koboko ndipo alipozaliwa Idi Amin. Basi tumeenda kufanya muhadhara shehe. Basi kile kitendo cha sisi kufika pale tunafanya muhadhara, tunakaribia kumaliza, wale watu wanatuambia bwana, kuna watu wa usalama tulikuwa na Sheikh, hapa hamtaki kurudi, inabidi mkalale barracks hapa, ama kwa sababu kuna waasi wamevamia kule. Nikaambia twendeni. Sheikh, pamechacha hapa pitiki. Nikaambia si twendeni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapita. Nikaambia pale kila mmoja tusome Ilafi Quraish 21. Na hii ni faida kama unakwenda kwenye msafara una hofu na kitu. Kama njia una hofu labda ina majambazi, ama una hofu kuna kutekwa ama nini, kuna njia labda unasafiri una hofu hiyo. Ilafi Quraish ni sura bora sana. 21. Tukasoma 21 wote kwa sauti moja tu. Maliza akasema basi faina azamtum fatawakkal ala Allah. Tukatoka na gari yetu. Wale watu na sioga wakishuka wanaweza wasitoke labda siku nzima, ama wakakata siku 3, lakini sisi kukaa kule ilikuwa ni hatari zaidi kuliko kurudi huko, kwa sababu Arua ndo kidogo kuna security kubwa zaidi, na kuna wepesi wa nyinyi kutoka. Lakini kukaa kule ni hatari pakichacha zaidi, kwa sababu kimendisho wale watu wanaweza wakaingia wakateka sema hata mwezi, unless mwende upande wa Sudan, na Sudan ilikuwa kipindisho pia hali ni mbaya zaidi. Wale askari wanasema shekhe, yani hawa watu wakishuka kama tumeambiwa wameshuka dakika 20 mpaka saa hizi hapa inaweza ikakata masaa 8 mpaka asubuhi. Nikaambia sisi twendeni, sisi tumemtangulia Mwenyezi Mungu, tutakuta watu hawapo. Kweli tunafika ile sehemu tunakuta wale watu kweli hawapo, lakini ile sehemu wale vijana nilikwambia tulikuta wanatupigia takbir, tukakuta wameuawa kwenye kibanda chao, damu bado fresh inatembea. Mimi sikula nyama karibuni wiki nzima. Damu ya wale vijana wale. Watu ambao tumepita kama dakika 40 hivi wanapiga takbir, mashekhe wamepigwa risasi. Wale watu walikuwa wanafanya uaji mbaya sana wale watu wa. Basi tukapita pale, tukarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tuna ratiba ya siku 3. Mhadhara kwa nilikuwa siku ya kwanza. Nini kilitokea? Sheikh Said kwa Mwenyezi Mungu amrehemu. Amen. Anamfuata mzee Mkidadi. Mwenyezi Mungu ametunusuru kule kote mpaka hapa. Kama kazi ya dawa ishafika. Hata hapa Arua hapa sisi tuondoke. Fahamu? Basi rai pale zikakaa hata hapa Arua. Mashaka hapa mnaraba hapa. Unajua ile hofu sisi wa Tanzania hatujazoea. Watu kule wamezoea, sababu watu wakipiga watu wenyewe wanafanya shughuli zao. Ila wale askari wanatuambia Sheikh, hichi kitu ni ajabu, watu wakishukaga huwa hawaondoki haraka hivyo. Fahamu? Hili ndio tukio ambalo litokea, lakini kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu alituhifadhi. Alhamdulillah.
visa vingi Mwenyezi Mungu ametuhifadhi katika kazi ya dawa hizi. Mashaallah. Sisi Shekhali tumekwenda sehemu ambazo watu hawafikiki. Sehemu zingine huko kuna kisa cha Kongo nitakuja kukitoa hapa inshallah. Nafikiri tuna vitu vingi na vipindi vyetu ni vingi. Tuna Kongo, bado tujazungumzia Rwanda, kwamba nini yametokea. Vyote hivyo tutafika, lakini leo tuko katika ardhi ya Uganda. Na katika kumbukumbu yako labda mpaka mnaondoka Uganda, kwa takwimu statistics zile ambazo kama unakumbuka, haiwezi kuwa official lakini at least kwa guess, mnaweza mkawa kwa Uganda katika mikoa mliotembea na kwa kipindi ambacho mlichokaa, unaweza ukakisia kwamba mlisilimisha idadi ya watu kama wangapi hivi? Marehemu mzee nakumbuka alikuwa anaandika takwimu. Ndio. Kwa Uganda peke yake nakumbuka ilikuwa ni kama vile tulifikisha watu kama vile 7,200. 7,200. Kwa sababu Uganda tulizunguka almost karibuni Uganda yote. Mashaallah. Karibuni maana kuanzia Mbale, Jinja, Kampala yenyewe, Masaka, Mbarara, Usenyi, na Kasongola, Kabale. Yani tulizunguka Rowero, tulizunguka sehemu nyingi sana. Na kipindi hiko ulikuwa mdogo sana. Lakini bado maeneo unayakumbuka kwa majina na katika sehemu ulizokwenda. Naamini kwamba wapo watu ambao baadhi yao ambao wako hai kwa wakati wa sasa ambao walikutana na Alhaji Sheikh Sharifu na akawa wamewapokea. Mimi ninachosema ni kwamba namba za simu zipo hapo zinapita chini, basi kama mtu anahitaji kuweza kuwasiliana na Alhaji Sheikh Sharifu basi anaweza kufanya hivyo kwa kuweza kumtumia message au kuweza kumpigia na kuweza kujitambulisha na hatimaye kuweza kurudisha tena mawasiliano yaliokuwa yamepotea katika siku zilizopita. Sheikh, labda kuna lolote la kuongezea katika Uganda au tuhamie katika session nyingine katika wakati wa sasa? Kuna chochote kingine? Tuhamie katika session. Mashaallah. Basi kwa nafasi yetu tuliokuwa nayo kwa sasa, vitu ni vingi sana na muda wetu tuliokuwa nao ni mchache sana katika kipindi chetu. Tunaomba Sheikh utuelezee siku ya leo una ujumbe gani wa kuweza kutuletea katika kipindi chetu cha Almanafi. Karibu. Naam, katika kipindi chetu cha Almanafi tukiwa katika kuzungumzia sihir. Ndio. Tunazungumzia uchawi kwa sababu ni katika vitu ambavyo vinawasumbua sana wanadamu. Naam. Watu Shekhali wanaumwa. Ni kweli. Kwa kila maradhi. Watu wanasumbuka na hospitalini, lakini watu wana maradhi yanafanya washindwe kufanya kazi zao, washindwe kufanya biashara zao. Leo kuna sihiri tunazungumzia, ni sihiri inaitwa hii sihiri ya wadudu. Yaani kufanyika hii sihiri huwa wanachukuliwa wadudu. Inaweza kuchukuliwa athari yako kama nyayo yako ama nguo yako, unafahamu, ama kitambaa cha nguo yako, yani athari yako, kucha, nywele, alafu inachukuliwa wadudu. Masala ni mchwa, masala ni sisimizi, wanategemea wenyewe wanakusudia nini. Fahamu, wale kumbikumbi wale wadudu wakichukuliwa na kuna baadhi ya miti inachanganywa. Alafu inafanyika ile sihiri. Sihiri mbaya sana. Na hizi sihiri Shekhali huwa zina utaratibu wa kumwingia mwanadamu. Ndio. Kuna sihiri unaweza kufanywa leo. Na leo ikakupata. Sasa. Na kuna sihiri unaweza ukafanywa kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 21, kwa muda wa siku 41. Hasa mara nyingi sihiri hii ya wadudu huwa wakifanya anatumiwa mtu imvae baada ya siku 41. Athari yake nini? Ndio unakuta mtu anakuwa ana maradhi ambayo yanauma, yani anakuwa ana yale maradhi yanauma. Kama mguu unakuwa unauma sana. Mtu anakuwa mguu unamuuma mpaka anashindwa cha kufanya. Unafahamu? Kama mkono unakuwa unamuuma sana. Na hiyo kuna maumivu ya kawaida na kuna maumivu ya kupitiliza. Yani mpaka mtu anaweka mkono hivi, anaweka mkono hivi, anaweka mkono hivi. Yani tafrani kwa maumivu yani. Mguu anajaribu kunyosha, anajaribu kwenye maji, anajaribu, yani mtu kukaa tabu, kulala tabu. Kama kichwa kinakuwa kinamuuma ni extremely, yani ile kupita kiasi. Kama ni kiuno, na hii inakuwa ni inauma katika sehemu ya joint, kama mguu, kwenye goti, kwenye nyonga, kwenye sehemu ya chini, kiuno, kichwa labda hapa katikati, ama aside pembeni, ama
kipanda uso ama mkono ama moyo, fahamu yani sehemu. Kwa ushaisha unavouma ukapelekea mtu kama alikuwa ni mfanya kazi ashindwe kwenda kazini. Kwa mtu mwingine anaweza akalenga huyu bwana tunamfanyia hivi ili ashindwe kwenda kazini, sisi tunataka yule atoke pale katika kazi. Basi mtu anaumwa na mpaka bana ni kazi na siwezi kwenda, bora nibaki nyumbani. Kama ni biashara, mtu anapeleka biashara yake, anaumwa mpaka wewe tunikae niache kufanya biashara. Ndicho alichokuwa wanakitaka. Kama ni mwanafunzi anasoma shuleni, anaacha kwenda kwa jinsi anavyoumwa. Kama ni dereva wa gari, hawezi tena kuendesha, bora nikae nyumbani. Yani ni fikra ambayo itakutia maumivu, maumivu ambao utaacha shughuli zako. Okay. Uwe tu wewe uko wapi? Nyumbani. Sasa shughuli hizi utaratibu wake huko. Ndio. Na tunasema kila uchawi ndio una namna yake. Ndio. Sio kila uchawi huo utautoa kwa namna moja. Sasa kwa mfano hii sihiri ya siku 41. Kwanza lazima uangalie aya ambayo ina idadi ya 41. Yani aya ambayo herufi ya kwanza itaanzia na 1 na herufi ya pili na herufi ya mwisho kabisa katika hiyo sura ama aya. Katika hiyo aya itaishia na 40. Ndio. Ambao hesabu yake utapata 41. Mathalan Ayatul Kursi. Ayatul Kursi herufi ya kwanza ni alif. Alif katika abjadia ni namba 1. Alafu mwisho kabisa la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sawa? Sindo mwisho wa Kursi. La ilaha illa huwa al-hayyul la ta'khudhuhu sinatun wala nawm wa man dalla yashhadu bi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yakhsha min ilmi illa ma sha'a wa sa'ala samawati wa la yahudu hifdhuhuma wa la al-azim. Kwa pale lazim kuna mim. Mim abjadia ni 40. Kwa hiyo ukichukua ile 1 na hii 40 unapata 41. Kwa tunapata kisomo sahihi kwa uchawi ambao unamwingia mtu, unamdhuru mtu kwa siku 41. Lakini pia huyu mtu anasomewa vipi sasa? Inaangaliwa Ayatul Kursi ina maneno 50. Ndio. Sawa? Yani Allahu la ilaha yako 50. Alafu herufi zake ina herufi 185. Ndio. Kwa hiyo unachukua haya maneno 50 na herufi 185 unapata 235. Ndio. Kwa huyu mtu kwanza anatakiwa asome Ayatul Kursi mara 235. Ndio. Lakini katika kila aya kuna majina ya Mwenyezi Mungu. Ndio. Kila aya inakuwa ina jina moja ama mawili ya Mwenyezi Mungu ama matatu ama manne. Ukiangalia Ayatul Kursi tunapata jina lake ni Samiu Mujibu. Ndo majina haya. Kwa anatakiwa asome haya majina Samiu Mujibu pia kwa idadi maalum. Kuna idadi yake ambayo inatakiwa asomewe. Kwa kama ana mtu ni sihiri ya kuuma. Sawa? Sihiri ya maumivu na sihiri iliyotumwa kwa uchawi kwamba umvae huyu mtu baada ya siku 41 ndo aanze kuona reaction yake. Basi kwa kisomo hichi kwa uwezo wa Allah Mungu anakutoa shifa, mtu anasimama kama kawaida. Hata awe mtu amefanywa miaka 10. Kuna watu wanasumbuka ana sihiri miaka 10, miaka 20. Akienda hospitali wengine wanaambiwa wana maradhi ya ajabu ajabu. Kwa sihiri shekhi unaweza ukapimwa uko na kansa, uko na maradhi gani, lakini kumbe ni sihiri na uchawi. Sawa. Na kwa uwezo wa Allah ukitumia njia hii, Bwana Mwenyezi Mungu anasema wa nazil Qur'an huwa shifaa wa rahma. Lakini umpate mtu ambaye anajua hizi ahwali, umpate mtu ambaye anajua sihiri tunaikabiliana vipi, njia zake na namna zake. Japokuwa Mungu anaweza kukupa shifaa hata kwa mtu ambaye hajui, mtu akusoma kwa Allah na ukapona. Kama Allah ametaka shifaa hiyo kupitia kwake kama iwe hivyo. Sawa. Lakini zile njia za kiusahihi ya kutegua ya mambo lazima hivi. Shekhi ni kama mtu anayetega bomu. Ni kama mtu anatega ile bomu. Wale watega mabomu mimi sana huwa nasema ni watu ambao labda wamesoma hii fani ya sihiri. Na ili utege bomu na anaitoa sihiri ni kama mtu anayetegua bomu. Naam. Kwamba bomu hili ni aina fulani
lina vitu fulani fulani. Kwa hiyo ili kutegua mtego huu lazima niwe na kifaa fulani na kifaa fulani, ndio inakuwa 100% ya kulitegua. Mashaallah. Kwa hiyo haya ndio masuala. Basi nakushukuru sana Alhaji Sheikh Sharifu kwa ujumbe mzuri kabisa, na nafikiri kwamba mtazamaji wetu katika siku ya leo atakuwa amepata faida katika session zetu hizi mbili. Kikubwa zaidi naendelea kukusisitiza mpenzi mtazamaji kuweza kusubscribe online TV yako ili uweze kupata muendelezo wa vipindi hivi vya Almanafi. Lakini pia kwa wale wote wenye kuhitaji kuonana na Alhaji Sheikh Sharifu, namba zitapita hapo, utaziona, na kama ilivyokuwa kawaida kuna namba ya pili hapo ambayo utaiona, ambayo hiyo tumeiongeza kutokana na msongamano wa uwepo wa namba moja. Hiyo utaweza kuitumia katika WhatsApp au kuweza kupiga katika mazingira ya kawaida. Sheikh Sharifu, kabla bado hatujazungumza katika kile ambacho tunachohitaji kuzungumza, labda kwenye nasaha, hebu tuonyeshe msisitizo katika dawa yetu hii ambayo tumeweza kuwa nayo katika takriban sasa ni wiki ya 3. Na hii pengine ikawa ndo tunamalizia kwa sababu pia zimebaki chache. Ndio. Shifaatul jasadi min nirani alhasad. Ndio. Sheikh Ali, watu wengi wanapiga simu. Ndio. Na watu wengi wanapata majibu yake kwa uwezo wa Allah. Alhamdulillah. Unaona hizi njia zote tunazosema hizi za sihiri huwa ni utaratibu ambao wengine tunafanyia katika hicho kisomo cha Qur'ani. Ndio. Ikishasomewa Qur'ani fahamu, lakini kuna mtu anakuwa special, yeye yuko pale anaangalia kisomo cha sihiri hizo, kwa mfano hizo ati Kursiyu 285 zinasomwa. Kuna usomaji wengine labda wa Bakara An'am zinasomwa. Kuna usomaji mwingine atakiwa majina ya Mwenyezi Mungu 1200 labda na 70 zinasomwa, 1400 zinasomwa. Tunapita kila njia ambazo zinahusika sihiri. Ndio ambayo watu wengi kwa uwezo wa Allah wamepata shifa. Watu wanapiga simu kutoka Kenya, kutoka wapi, waliokuwa wana maradhi. Kuna mtu mmoja katika mashahidi wetu, na hata kwenye comment anaweza akaandika, yeye anasema alikuwa ana maradhi ya tumbo. Tumbo lake ni kama linajaa. Amekwenda hospitali, kaambiwa kila kitu, ni mwanamama. Wanampima, wanaona haoni, lakini tumbo yani linajaa, ni kama mjamzito, lakini si mjamzito. Basi amekunywa dawa, anasema nilikuwa nimesimama nataka kuswali. Basi nikahisi kama chupa ya uzazi imepasuka, yale maji wanawake wanajua wanapozaa, kuna chupa ya uzazi inapasuka. Yakatoka maji mpaka mswala ule ukaloana. Sheikh, ni nini hichi? Nikamwambia inaweza kuwa ni moja ya kwamba ile sihiri iliyokuwemo imetoka. Hebu lala, endelea na kutumia paka kunywa, jiangalizie siku 2 uniambia hali yako iko vipi. Kama Sheikh alivyoamka kama tumbo limenywea, limerudi kama kawaida, na alikuwa anasikia tafrani katika tumbo, yani mathalan akitaka kula anaweza anasikia njaa, lakini anaweza kula vijiko viwili akasikia ameshiba. Unafahamu? Alafu baadaye tena anakuwa anasikia njaa. Unafahamu? Kwa uwezo Allah toka hapo naona niko katika hali ya kawaida, niko katika hali normal. Sheikh, dawa hii pia kuna ndugu zetu wale wanaochimba dhahabu. Katika sehemu za kuchimbaji kuna mashetani wengi sana. Na wao wanazojua mali na wao huwa wanaficha mali. Kuna watu wengine wanatumia njia mpaka za kishirikina katika kuchimba. Lakini una mgodi wako, chukua chupa zako 5. Fahamu, utapewa maelekezo namna gani ya kutumia. Alafu maradhi mengine unajua yanaendana na dozi. Una maradhi ya sihiri, basi walau akali usikose chupa 3. Kuna watu Sheikh wanalima, lakini wanavolima huwa hawapati chochote katika kulima kwao. Yani kuna sihiri za mashamba Sheikh. Mtu anaweza akalima hekari 10 na akaona pamestawi, akasema mwaka huu mimi navuna vizuri. Basi kwenye kuvuna Sheikh akatoa mzigo hata hekari 2 ufiki. Kumbe kuna watu kazi yao huwa ni kuvuna, wanavuna kwa njia za sihiri. Una shamba lako Sheikh, chukua chupa zako 3. Kuna namna ya kufanya, mwagie kona ya shamba, mwagie kona hii na katikati. Kama kuna mtu anakuchezea sihiri katika mazao, basi haitosimama. Kuna sihiri katika biashara. Unajikuta wewe, kuna mtu mmoja Sheikh alikuja, Sheikh Ali. Yeye ni mfanya biashara. Anauza. Lakini anaweza akauza kwa nimeuza 400,000. Lakini baadaye ikifika jioni wakati wa kufunga mahesabu anakuta labda 150,000.
palikuwa pana mtu anakaa dukani, akafikiria labda kijana mimi ananiibia, akawa anakaa mwenyewe, lakini hali ni ile. Ikafikia pale akawa anafunga na draw, na funguo pale katika draw, akihesabu vile vile. Basi katika wiki iliyopita alichukua dawa, tukamwelekeza ukifungua kinyunyuzia katika hiyo kabati. Sheikh aliponyunyuzia anasema ule wakati wa kwenda kufunga sasa, anafungua pale, anakutana na herizi, anakutana na panya mkubwa, kuna wale panya buku wale, mkubwa yuko pale. Na hela zake ziko sawa. Kwa siku hizo unauza, kumbe kuna watu ile fedha wanachukua, kuna kitu kinaitwa ulete. Mathalan kama kwa iko katika mazao, iko katika kila sehemu. Kuna mtu unakuta wewe unafanya biashara tu, hela yako haikai. Unapata hela, unauza, hela inaingia, lakini hela haikai. Unafanya kazi, hela haikai. Unalipa mshahara wako haukai. Chukua Shifaatul Jasadi, tumia kwa kunywa, tumia kwa kuoga. Kuna maradhi ambayo unaona haya maradhi hayaeleweki. Kuna mtu anakuwa ana maradhi hayaeleweki. Leo atauma kichwa, anatumia dawa kinapoa, kesho unakuta mkono anatumia. Yani maisha yake yote katika draw yake ni madawa. Hakuna hata mwezi unaopita kwamba huyu mtu jamani niko salama, dawa hii. Maana mpaka mtu anakuwa kama daktari. Bwana mimi nasikia kichwa, kunywa Panadol extra. Sijui mimi nasikia homa. Yani mtu anakuwa kwa sababu ya kutumia yale madawa mpaka mwenyewe anakuwa ni kama daktari. Kumbe hajasomea famasia wala hajasomea udaktari. Kwa sababu all the time anaishi kwa madawa. Tumia nyumba zetu, kuna nyumba zinakuwa zina baraka, nyumba zinakuwa matatizo mengine za wewe mzima, lakini unapokaa ndo tatizo. Umepanga ama umekaa ama nyumba yako mwenyewe. Tumia kwa kunyunyuzia, tumia dozi yake. Chukua chupa zako 3, chukua chupa zako 4. Kwa uwezo wa Allah watu wengi wamekuwa wanapiga simu. Mashaallah. Wajitahidi wachukue kwa sababu zimebaki stock chache, na kuziandaa hizo dawa ni utaratibu mrefu Sheikh. Kwa hiyo watu ukaandani siku 7 si jambo dogo. Kweli. Kwa kuna stock fulani tunaiandaa kwa pamoja, ikisha tena hiyo watu wanakuwa wanasubiria. Lakini tulisema kuja kuna utaratibu wa dua. Kuna dua ambayo kila mmoja atashiriki. Dua hii ni dua ya nini na kwa ajili gani? Inshallah kipindi kitakuja tutaielezea. Inshallah. Ni dua maalum. Hizi dua, kuna dua maalum unaweza ikafanyika. Bwana hiyo watashiriki watu ambao wako Dar es Salaam, ambao wako nje ya Dar es Salaam, ambao wako nje mpaka ya Tanzania. Kuna taratibu, taambia taratibu gani, lakini dua hii inshallah ni dua muhimu. Usikose nawe jina lako ama la mtoto wako ama likawa katika, lakini ni dua ambayo umeona wewe una matatizo ya muda mrefu. Ni special kwa wale watu ambao wana matatizo ya muda mrefu. Ndio. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah. Penzi mtazamaji, nafikiri tumepata faida. Dawa yetu tunayo hapa, Shifaatul Jasad minan nirani alhasad. Hii dawa ipo kwa watakaohitaji, basi utaweza kuwasiliana kwa namba ya simu ambayo ipo. Utampigia Sheikh Sharifu au utamtumia message katika WhatsApp katika namba ambayo itakayokuja, ili uweze kupata utaratibu wa kuweza kuipata dawa. Tunamalizia kipindi chetu kwa jambo moja la mwisho. Sheikh, kwa dakika 2, una nasaha gani za kutuambia katika mazingira ya kawaida? Wiki iliyopita ulinifurahisha sana, ulituzungumzia la taghdab, tusighadhibike. Leo una kipi cha kutuambia, iwe katika hadithi, iwe katika mazungumzo ya kawaida, iwe katika aya, mahma kana, lakini unatuhusia nini katika siku ya leo? Alhaji Sheikh Sharif, karibu. Kwanza ni subra. Naam. Sabri inda sadmatul ula. Ndio. Subra ni kitu kikubwa sana. Ndio. Una mitihani unapitia katika nyumba yako. Ndio. Una mitihani unapitia katika kazi yako. Ndio. Kwanza subiri, kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, kwa sababu mitihani ipo. Ndio. Iwe ni ya sikhiri, iwe ni ya watu kutaka ikufike, ama iwe ni kadari ya yani Mungu amekupangia ikufike. Ndio. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia kwenye Qur'ani, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablikum falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin. Allah anaanza kwa kutuuliza Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku, hivi mnadhani watu tawaacha tu an yaqulu amanna, kwa sababu mmesema mmeamini, kwa sababu una swali,
wahum la yaftanun, tusikupeni mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablikum. Mungu anasema hapana, swala zetu, funga zetu sio sababu ya Mungu asitupe mitihani. Mungu alishawapa mitihani waliokuwa kabla yetu. Kama ni mitihani ya maradhi, wewe unaumwa, Nabii Allah Ayub ameumwa 18 sana na huwa ala sariri miaka 18. Kama ni mitihani ya mali, wapo waliopata mitihani ya mali. Kama ni mitihani ya yote, mitihani yote iko. Kwa hiyo mitihani inapotukabili, kwanza fasabaru, kwanza ni kusubiri. Wabashiri sabirin, na Mungu anawabashiria mema wale wanaosubiri. Naam. Kisha tawakkal ala Allah, muombe Mwenyezi Mungu. Ndio. Fanya dua, usiende kumshirikisha Mwenyezi Mungu ukapiga manyanga. Muombe Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu. Tafuta mashekhe mbalimbali ambao wanaweza kusomea. Tafuta visomo, tafuta miradi mbalimbali. Subhanallah walhamdulillah. Mtaje Mwenyezi Mungu. Ukimtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anakutaja. Sawa. Udhkuruni adhkurukum. Mungu anasema nitajeni na mimi nitawataja. Naam. Na ukiangalia manabii wote waliofaulu wa mitihani walimtaja Mwenyezi Mungu. Ndio. Lau kana Yunus mina al-musabbihin la labita fi batni hata yawma yubathun. Yunus asingemtaja Mungu basi mpaka leo angekuwa katika tumbo la samaki. Mwenyezi Mungu anatuambia. Sawa. Mwangalie Nabii Allah Zakaria alivyoona muda mrefu ana mtoto, alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tajalni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Alimtaja Mwenyezi Mungu. Mwangalie Nabii Allah Ayub, anni masani ya dhurri wa anta arhamar rahimin. Alimtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote mitume walimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtaje Mwenyezi Mungu. Unapokuwa katika dhiki, kwanza subiri na mtaje Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Sawa. Inshallah. Nashukuru kwa ujumbe huo. Mpenzi mtazamaji, naendelea kusisitiza kwamba usiache kusubscribe kipindi chako ili uendelee kupata kipindi hiki cha Almanafi. Tumepata faida ya Shifatul Jasad, dawa itapatikana, lakini pia tumepata nafasi ya kusikiliza historia ya Alhaji Sheikh Sharifu katika nchi ya Uganda, lakini pia tumepata nafasi ya kujua aina ya sihiri ambayo imezungumzwa na kwa jinsi gani utakavyoweza kuitatua. Namba zipo hapo zinapita kwa unahitaji kuonana na Alhaji Sheikh Sharifu ili tuweze kuja kutatua matatizo kwa pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kusubscribe. Alhaji Sheikh Sharif, tunaomba dua ya kufunga kipindi chetu inshallah. Allahumma rabbana inna nad'uka kama amartana. Amin. Wastajib lana ya rabbana kama wa'atana. Amin. Innaka la tukhlifu al-mi'ad. Amin. وذو نفسنا بالله تعالى. آمين. من كل ما يسمع بأذنين. آمين. ومن كل ما يبصر بعينين. آمين. ومن كل ما يمشي برجلين. آمين. ومن كل ما يبطش بيدين. آمين. حسوينا نفسنا بالله الخالق الأكبر. آمين. من شر ما نخاف واحذر. آمين. من الجنة والناس وإن يحضرون. آمين. عز جاره وجل سلطانه. آمين. وتقدس اسمه ولا إله غيره. آمين. وصلى وسلم والحمد لله رب العالمين.